Reverend Mike Wanderi wa kanisa la Christian Foundation Fellowship Kiambu anamwalika nyote kwenye kongamano tarehe 9 Novemba hadi tarehe 13 kuanzia saa 5 asubuhi hadi saa 1 jioni. Kongamano hili litafanyika kwenye hema yetu iliyoko nyuma ya jengo la KK Towers hapa mjini Kiambu. Atakayeongoza kongamano hili atakuwa askofu mkuu wa makanisa ya Christian Foundation Fellowship, Dr. Harrison Nganga. Shetani anatawala Kenya akitumia madhabahu yake, na sisi tunatumia madhabahu ya Mungu kukausha zake. Watakaoongoza nyimbo za sifa watakuwa Dadiwa Power, Shirowa GP, Paul Mwai, Elijah Miller, Wafadha na wengineo. Usipitwe.